Watazamaji, kipindi ni mimi na Tanzania na tuko eneo hili la Longidon. Wanasema ni katika mkoa huu wa Arusha, soko ni one. Na kamera yetu basi imetimba eneo hili kwa shughuli maalum. Ni kati ya watazamaji wetu, wapenzi watazamaji wa mimi na Tanzania, waliweza kuona kipindi hiki, wakatuma maombi yao na maoni yao. Tumeamua kuwatembelea. Basi usinyanyuke wala usisogee. Ongozana nasi twende tukamtembelee huyo mmoja wa Tanzania wenzetu. Tujue nini kilichotuleta hadi hapa eneo hili la Longidon. Karibu. Na kilichotuleta hapa ni Mtanzania mwenzetu, kaka yetu, ndugu yetu, jirani yetu, ambaye alipata ajali miaka mitatu iliyopita, miwili na sasa tuseme kuelekea mitatu, kwa jina la Zakaria Malekia Masawe, ambapo ajali hii imemwacha na ulemavu kwa muda wote huu, asiweze kusimama, asiweze kutambua nini kinachoendelea, kuanzia usawa wa nusu wa mwili wake hadi miguuni. Kijana huyu, baba yetu, ndugu yetu, ameomba msaada. Yuko hapa kuelezea lililotokea. Na tuangalie jinsi gani tunaweza kusaidia. Na Zakaria aliweza kutupata sisi, mimi na Tanzania, katika kipindi ambacho tulirusha, kama nakumbuka mpenzi mtazamaji, tulirusha kipindi cha kijana Gadson Gamason alianguka katika mti kule Kigoma. Na alivyoanguka tukamsaidia, alikuja Muhimbili na baba yake alimleta Dar es Salaam, tukamsaidia, tukafanya kipindi na tukaenda Kigoma. Na kijana huyu basi, kwa mapenzi yenu nyewe wenyewe, mleza kumchangia zaidi ya milioni 10 kumpeleka India kutibiwa. Anaendelea vizuri sana. Nimezungumza na baba yake muda si mrefu kabla sijaanza kipindi hiki, na anasema wanashukuru sana na washukuru sana wa Tanzania, lakini tusichoke. Leo hii basi tunaye mwingine. Kama tunaweza, tuna uwezo huo. Eneo hili la Longidon umeishi kwa muda gani? Mimi naitwa kwa jina kama ndugu Zakaria Malekia. Ni mzaliwa wa Moshi, lakini wazazi wangu walikuwa hapa kwa muda mrefu. Mimi ni Mchaga, lakini wazazi wangu walikuwa hapa na mimi niko hapa sasa hivi. Nimeishi hapa kama na zaidi ya miaka 15. 15. Ndiyo. Tueleze siku ya ajali ilikuwaje? Siku ya ajali nakumbuka mimi, na nijia ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 4 asubuhi. Nilichukuliwa na kaka yangu mimi ambaye yeye ndo mkubwa, alafu mimi, na tukachukua na mdogo. Mimi tulikuwa tunaenda shule kwenye graduation ya kuangalia mtoto ambaye alikuwa anamaliza kule Sane. Tuliondoka kule pa asubuhi alfajiri saa 2 na gari ndogo aina ya Suzuki Vitara, hivi Suzuki. Basi kaka yangu ndo alikuwa anaendesha na mimi nilikuwa niko pembeni, na tulikuwa tuna mdogo wetu mwingine, mtoto wa kwetu sasa, kama ana miaka 12 hivi. Tulipofika njia panda ya Himo, tulitembea kama kilomita 15. Gari nadhani ilikuwa imefika kwenye kilomita kama kwenye speed 120 au 100. Basi ilipasua tairi ya mbele. Ilipopasuka tairi ya mbele, ile gari kwa kweli ilianguka. Ilianguka kama mara moja. Ikaendelea kuanguka tena, ikaanguka tena. Lakini mimi nadhani nilipigiza kichwa, kwa sababu sikupata kumbukumbu mpaka nilipatia kumbukumbu nikiwa hospitali sasa, baada ya kufikishwa hospitali. Kwa hiyo nilivyouliza ilikuwaje, ndo ngambo ilianguka ikamtupa yule mtoto nje, ikaanguka ikamtupa yule kaka nje. Mimi ndo nilibaki na ile gari, nikazungana mpaka mwisho. Ulikuwa umefunga mkanda? Nilikuwa nimefunga mkanda, ndio. Kwa hiyo mtoto na dereva walikuwa hawajafunga, ndio maana walirushwa wao nje. Kwa hiyo nikazunguka na ile gari, nadhani wa Samaria wema ndo walitokota, wakaniokota, wakanikimbiza hospitali ya rufaa pale KCMC. Baada ya kupata fahamu, ndio madaktari walivyo nikakuta sana, yani kumbukumbu zinavyonijia, madaktari wako wakinizunguka kuendelea kuniangalia ni nini,
lakini kila nikijaribu hata kunyanyua mguu hautaki, kusogeza hivi hautaki. Basi nikaendelea na matibabu zaidi ya miezi sita pale. Nilikuwa siwezi kukaa, wakawa wananifanyia mazoezi mpaka sasa nikawa nimeweza kunyanyuka, kunyanyuliwa na kukaa. Basi nikawa naendelea na matibabu, lakini hospitali ile wakaniambia sasa ndo wamefikia wao, kwa wao wanavyoona ile leo wamefikia wao hapo sasa. Hawawezi tena kuendelea na mimi kwa vingine, kwa sababu natakiwa sasa upasuaji wa kuangalia ipilingiti iliyoumia ya sita itafanyiwa aje ukarabati. Na wakati unafanyiwa discharge, labda tuangalie hiyo nani waliosema kwamba utaonyeshe hiyo sehemu ambayo wanasema imegawanyika. Levo hii iliyogawanyika inaitwa T6 T. Eneo yangu iliyogawanyika ni hapa. Hebu tuonyeshe kwa kidole. Hii hapa. Hapa ya. Mfupa mgongo ndo unashuka hivi. Unashuka hivi lakini umeleta kreki kwa hapa. Kwenye eneo la hapa kwenda chini. Kwa hiyo mimi kutoka hapa kwenda juu pana mawasiliano, lakini kushuka huko chini kote. Yaani kutoka hapa kwenda chini hivi. Hapana mawasiliano. Sasa hata mtu akinigufinya hapa hapana. Wanasema tatizo limesababishwa na hapa. Kwamba kuna mfupa huu umebonyeza hii uti wa mgongo kwa hapa. Ndio sababu sasa mawasiliano hayaendi chini ala hayarudi hayaji juu. Kwa hiyo unataka kusema hapo ukitaka kujisaidia haja ndogo haja kubwa kuelewi chochote? Hapana, sisiki chochote kwa kweli. Ile haja ndogo nimekiona mpaka kama begi ili na mkojo. Ili ni begi la mkojo ambao ukisaidia unakaa hapa. Begi la mkojo. Lakini haja kubwa nimevaa vile vile pampers panda. Ndio nakisaidia baadaye jioni kazi ni kupanda hapa, nipandishwe, ninyanyuliwe, nipandishwe, nifanyiwe usafi ndio nivae nyingine. Kwa hiyo nikikuminya hivi sasa hivi usikii kitu? Hapana, usikii kitu. Hata nikikupiga? Hapana. Usikii kabisa? Kwa kweli sisikii. Na miguuni kuna toko umerudi unafanywa mazoezi labda na mtu yote? Mazoezi walituelekeza. Mazoezi ni ya ku, yani kama vile yani kama mtu anakuchua kunyanyua, kukunja, kunyanyua, kukunja na vidole. Anafanya hivi. Basi ndo mazoezi ninayopata kwa maelekezo yao madaktari waliotuambia. Kwa hiyo ndo haya maelekezo napata ya kufanywa mazoezi. Na miguu yangu bado inaonekana kama ina moto. Lakini sasa tazoni kwa sababu gani mimi sisikii? Yaani hata ukinifinya hivi dada, sisikii kwa kweli. Sisikii. Sisikii kabisa. Toka umekuja umekuwa ukihudhuria labda kliniki au hospitali ambazo baada ya haki miezi tisa ni mingi. Ndiyo. Na kama nitoka mwaka 2010 ina maana kwamba una mwaka na tayari na nusu. Ndiyo. Ukitakiwa kuonaenda labda kwenye kliniki. Ndiyo. Ama kuonana na daktari au mtu yote mtaalamu kwa vitu kama hivi wa kuweza kukuongoza, kukusaidia na mazoezi. Kuna chochote ambacho umekuwa ukikifanya? Ndiyo, huwa tunaendaga kwenye kliniki ambayo iko pale hospitali yetu ya mkoa ya Mount Meru. Naenda kwenye ile kliniki ya Mount Meru ambayo tunaonana madaktari. Na kuna kitengo kama cha mazoezi. Tunalipa tu ile la kidogo kama 500 ya kuingilia. Basi kule ndani tunakutana na wale watu wa mazoezi, ndio wanatufanyia mazoezi ya jinsi ya kufanya na kuangalia mwili na kukagua. Ndio hapo naendaga na wamenipangia tarehe kila mwisho wa mwezi. Mimi naenda pale. Kwa sababu wanasema yani ndio uwezo wao tu wa kuweza kufanya mazoezi na nini. Siku nikipata usafiri naenda, siku nikikosa kama hakuna mvua kubwa na baki tu nyumbani. Umesema unapandishwaga, unasaidiwa kusafishwa, unapandishwa kitandani. Nani anayefanya hii shughuli? Ni mama tu ndo ananisaidia peke yake. Mama ina maana mke wako? Ndiyo, mke wangu. Una watoto? Na watoto watatu. Mmoja alimaliza form 4 lakini hakufanya vizuri kwa sababu wakati anaenda form 3 ndo mimi nilipata ajali. Kwa hiyo akawa muda mrefu muda mrefu yuko na mimi pale hospitali kwa miaka hiyo form 3 na form 4, kwa hiyo hakuweza kusoma. Lakini alivyoenda akafanya ile matokeo kwa kweli hakufanya vizuri kwa sababu alikuwa na mimi hospitali. Na mwingine naye mdogo wake, lakini sasa hivi anasoma yuko Moringe form 2 na sasa hivi ameshindwa kwenda shule kwa sababu ya ada. Kwa hiyo baada ya kupata ajali una majirani, ndugu, jamaa, marafiki, unajikimu vipi kimaisha kwa sababu kila kitu ni pesa sasa hivi? Mama yeye alijiunga kwenye vikundi vya kina mama, akapoa kamradi wake wa kuku. Kwa hiyo ndo anafuga kuku.
Na msaada sana na kaka yangu naye anafanya biashara ya matunda naye ananisaidia saidia kidogo. Kwa kweli so sana kama ningekuwa mimi ni hivi lakini nashukuru Mungu kwa hicho kidogo kidogo tunachopata kwa kweli. Mtazamaji, tumesikia hii ni sehemu ya kwanza ya ndugu yetu kaka yetu Zakaria akizungumzia hali halisi. Ni janga ambalo linaweza kumpata mtu yoyote kwa sababu watu wengi wetu tunatumia vyombo vya moto. Akiondoka kukata kuangalia elimu na maendeleo ya mtoto wake, hakujua litakalomfika. Na leo hii asingelijua. Lakini yote haya ni maisha. Mungu ndio anayetumba, ndio anayechukua. Lakini kama yu hai, basi tuangalia kumsaidia. Usiondoke, tutarudi baada ya muda mfupi. Mimi na Tanzania ni kipindi kisichokuwa na kikomo. Nasema sisi kweli niende kwa waganga na watoto wangu nitajue tatizo ni nini. Tatizo likionekana kwa mwanamke, linaonekana mwanamke ndiye ana shida. Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kinaainisha mambo mengi ya nchi yetu. Umaskini uliopo, utajiri wa nchi yetu, vivutio mbalimbali vinavyopatikana katika nchi yetu. Na mambo mengi hususan yanayohusu wa Tanzania. Yaani kipindi hicho nitakapotetea mimi hamna rushwa. Sijui nisemeni nakupa milioni 10 hakuna hiyo. Kijana Gadson Gamason mkazi wa Kigoma amewashukuru wa Tanzania kwa kumsaidia fedha za matibabu zilizomwezesha kwenda kutibiwa nchini India baada ya kudondoka kutoka juu ya mti mwaka jana, hali iliyomfanya apoze baadhi ya viungo vya mwili wake, lakini hivi sasa amepona kabisa. Akizungumza na Channel 10 ambayo ilirusha taarifa zake kupitia kipindi cha Mimi na Tanzania, kijana huyo amesema awali alikata tamaa baada ya kupoza kwa kuwa familia yake haikuwa na uwezo wa kumpeleka nje ya nchi kwa matibabu zaidi. Nashukuru sana wa Tanzania wote ambao walijitolea kunisaidia mimi mchango wa pesa kwenda kutibiwa India. Nashukuru sana sana. Mimi sina kitu chochote kile cha kuwalipa, lakini Mungu atawalipa na Mungu awabariki sana. Lakini nachoambia Tanzania sana sana wajitolee kuwasaidia watu wenye matatizo kama ya kwangu mimi. Nashukuru sana na washukuru sana Channel 10 sana sana. Unifuata nyumbani, umejitolea sana Channel 10. Ongezea ni kwamba mimi nawashukuru sana Channel 10 kwa kuwa karibu sana na sisi na kufanya mahojiano na sisi. Maana bila hivyo nadhani tusingefanikiwa. Channel 10 ametufuata nyumbani Kigoma kule. Alifika nyumbani na kutuoji na baadaye kuirusha katika station yao na kipindi kile cha Mimi na Tanzania. Na baadaye Watanzania waliguswa na kuanza kujitolea na kunisaidia mimi. Na hadi sasa hivi niko vizuri sana. Ni tofauti na zamani ilikuwa. Baba mzazi wa Gadson, Bwana Gamason Gadson Kisodia, ameambia Channel 10 kwamba kwa sasa hali ya mwanae inaridhisha kufuatia matibabu ya hali ya juu aliyopata nchini India. Tunapoishi katika dunia hii tunategemeana sana. Na ndio maana Tanzania waliweza kuguswa kumsaidia mtoto wangu. Mimi niombe tu kwamba isiishie kwa mtoto wangu. Wapo watu wenye matatizo na shida mbalimbali. Niombe wa Tanzania wawe wepesi kuwasaidia watu. Kwa sababu huyu mtoto wangu kama tungempeleka mapema asingefika katika hali hii. Na hii yote ilisababishwa na uwezo kuwa mdogo. Sasa michango tu tumetafuta michango kwa muda wa mwaka mzima. Ninashukuru sana kwa sababu mwanangu ameonyesha nia ya kwenda kusoma mpaka sasa hivi. Ameishia darasa la 3 lakini ana nia ya kusoma na ameniambia anaenda kuanza sekondari. Mtazamaji, kipindi ni Mimi na Tanzania, tunaendelea sehemu ya pili. Tuko mkoani Arusha katika kata hii ya Longidon na tunamhoji Bwana Zakaria Masawe ambaye alipata ajali na yuko na familia yake, yuko na mke, yuko na mtoto. Baadhi ya watoto amewaelezea ambao wanasoma, ambao hatujawakuta nyumbani leo, lakini pia kuna mtoto ambaye tumemkuta na bahati, tumebahatika kumkuta mkewe. Tukipenda kuzungumza naye kama mke, kama mama, kama mzazi na kama mwanamama Tanzania mwenzetu, anajisikiaje kwa hili na anaongeleaje swala hili kwa ujumla? Labda ujitambulishe, unaitwa nani na uliolewa miaka mingapi iliyopita na Bwana Zakaria?
Ninaitwa Rosemary Thomas Liakaya, au mama Eriki. Nilionua mwaka 91. Kada kumaliza shule, sikuweza kuendelea. Nilimaliza darasa la 7. Nikampata mwenzangu. Tukakubaliana, tukaoana. Kwa hiyo nikaendelea kuishi naye. Nikazaa watoto wawili. Na hapa katikati mwaka 2010 kwenye tarehe 20 mwezi wa 12 baba yangu alifariki. Baada ya baba kufariki, mimi nilikuwa mjamzito na mimba ya miezi 7. Napata mshtuko baba yangu alivyofariki. Kwa hiyo nikajifungua watoto ambao hawajatimia wa miezi 7. Nilijifungua mapacha wa kike na wa kiume. Lakini wa kike nikakaa naye kama wiki 2 akafariki. Nilipeleka hospitali ya Mount Meru, wakasema ni ugonjwa wa manjano. Yaani nilishikwa na homa ya manjano. Nikabaki na huyu mmoja sasa ndio niko naye pamoja na kaka zake. Baada ya kukaa miezi 3 mume wangu akaja akapata ajali. Wakati mimi niko mzazi. Ule mshtuko wa baba yangu ndo nilijifungua. Sasa mwezi wa 4 tarehe 10 mume wangu akapata ajali. Alivyopata ajali mimi bado ni mzazi, lakini nimebakiwa na mtoto mmoja. Mtoto mmoja ndo huyo hapo? Ndo huyo hapo. Hebu tuambie, unaitwa nani wewe? Kadi. Hey Kadi, uko darasa la ngapi? La 10. Darasa la ngapi? La ngapi? La 10. La 10? Ukimaliza shule uko la 10 saizi. Una miaka mingapi? Miaka 10. Miaka 10, darasa la 10. Na ukitaka ukimaliza shule unataka kuwa nani? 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 Unataka kuwa Padri Masawe? Unataka kuja kutuombea. Utusaidie na sisi, eh? Jamani. Darasa la 10 utafika, Ekadi, usijali, sawa? Haya. Baada ya mume wangu kupata ajali, mimi ndo nilikuwa mzazi. Akawa yuko KSMC, nikaendelea kumuuguza mume wangu KSMC. Akaja akaruhusiwa nyumbani. Kwa hiyo ndo mpaka leo hii niko naye hapa. Je, nitakapoondoka huyu baba nitamwacha katika hali gani? Na je, nitakapomkimbia na mimi huko mbele ninapoenda nitakutana na kitu gani? Kwa hiyo na huwa naenda kanisani, nasikiliza mahubiri sana. Kwa hiyo nakuwa na ile hofu ya Mungu. Kwa hiyo nasema mimi mume wangu na tulifunga ndoa. Tuliapa kanisani kwenye shida na raha. Kwa hiyo shida ndo kama hii. Sasa sintaweza kumkimbia. Na nilimwaahidi mume wangu. Nikamwambia wewe ni mume wangu, tulipendana ukiwa mzima, leo hii ni mgonjwa. Nitaendelea kuwa na wewe. Kwa hiyo sasa wewe ndio baba na ndio mama wa nyumba hii? Ndio. Unafanya shughuli gani katika kuendeleza maisha ya familia hii? Sasa hivi mimi nilijiunga kwenye vikundi vya kina mama. Nikapewa mkopo, niliomba. Ambia mimi nina matatizo, naomba mnisaidie. Kweli kikundi kikanisaidia, kikanipa mkopo. Nikanunua vifaranga. Mkopo wa shilingi ngapi? Walinipa 700. 700. Kwa hiyo nikanunua vifaranga. Ndio hao hapo naendelea kuwatunza kwa chakula, lakini kwa kweli maisha ni magumu. Na vile vile kuipata pesa ni ngumu. Kwa hiyo yani inafanya kuomba. Nabidi kama jamaa, marafiki, ambia jamani naombeni nisaidieni. Kuku wangu amefika miezi 2 au mwezi 1, naombeni chakula. Kwa naye kukubalia na kuku. Kwa asiye kukubalia ndo kama hivyo. Kwa mimi kwa kweli maisha ni magumu kwa magumu. Kwa hiyo bado sijaweza kujikimu. Unakuta mtu namuomba, usa nyingine namtumia mume wangu, una marafiki zako waombe basi. Kwa hiyo yeye ndo anaomba na mimi naomba. Bado. Kwa hiyo hapa ndo naanza. Ndo naanza kwenye ufugaji, yani bado ndo mgeni. Na maana baada ya kupata haya matatizo, ujue shida huleta maarifa. Kwa sababu uwezi kusema hebu niondoke nikarande rande. Na maana unapoenda kuranda randa ndipo unapopata vishawishi. Kwa hiyo nikaamua sasa kukaa, ndo nikaomba wanawake wenzangu kwenye kikundi, ndo wakanisaidia sasa. Kwa hiyo bado sijaweza kujikimu kimaisha.
Sasa kuna wanawake zaidi ya milioni 15 wanakutizama katika runinga hii. Nini ombi lako ili uweze kujikimu kimaisha wewe kama mama, ili uweze kusaidia? Tuache kwanza swala la baba ambaye atalizungumzia mwenyewe. Wewe kama mama, unadhani ni kitu gani ambacho unaomba hasa kwa wanawake walioko mkoa wa Arusha? Kwa sababu tunasema, unajua, fimbo ya karibu ile ndio inauanyoka. Sasa kama tunaweza sisi wanawake wa Arusha, tunaanza na sisi hapa wa Arusha kumsaidia mwanamke mwenzetu. Ombi lako nini kwao? Mimi ningeomba wanawake wenzangu wanaonitazama, hata wanaume, wanisaidie. Kwa kweli niko kwenye wakati mgumu. Mume ndo kama huyo, mimi ndo baba, mimi ndo mama. Waniwezeshe. Nadhani nitaweza. Kama nimeweza kufuga kuku, japo sijaweza kuamudu kwa chakula, lakini naomba waniwezeshe. Zakaria, umeyasema mengi. Nini ujumbe wako kwa madereva wa namna hiyo ambao kila siku yanakuwa ikiteketeza maisha ya watu na ikiwaacha Watanzania wengi wakiwa vilema? Mimi kwa maono yangu tu, madereva wenzangu, sana na washauri, jamani, ukiwa kwenye chombo, akili iwe ndani ya chombo. Wakati uko kwenye ile kitu, akili yako irudishe pale. Na vile vile barabara, uangalie barabara vizuri kweli, kwa sababu sio kitu ya mchezo gari, jamani. Mimi nilikuwa nikitembea niko vizuri, sasa hivi nimekaa hivi. Lakini kweli nawasii sana, ukiwa kwenye chombo angalie chombo sana. Mwendo wasikimbie mwendo sana, uende mwendo wa wastani. Sana sana ufuatilie hicho, kitasaidia. Lakini kwa kweli gari ni kitu cha hatari, sio chombo cha kuchezea sana. Bwana Zakaria anataka Watanzania tuangalie jinsi ya kumsaidia kidogo kidogo, kujaza kibaba. Najua hatuwezi kwa pamoja, hatuwezi. Na mwezi huu kwa kweli ni miezi ya mwanzo, Januari, Februari ni migumu kwa Watanzania wote. Tunapeleka watoto shule, tunaanza maisha, tuna mipango mipya. Kwa hiyo vitu vyote vinaingiliana. Lakini kidogo kidogo, narudia tena, kidogo kidogo kujaza kibaba. Anaweza akawa mmoja, tunaweza tukawa wote. Wanasema kazi kubwa siafu ufanywa na wote, sio kazi ya mtu mmoja. Kwa basi na sisi hebu tujaribu kuwa siafu. Lakini tumsikilize mzee Zakaria, ana yapi ya kutuambia? Maombi yake makubwa ni yapi, Zakaria? Ombi langu kubwa, ndugu wa Tanzania, ombi langu naombeni jamani, Watanzania wema, ndugu zangu, nipate tu kurudishwa, nitibiwe tu, ndio ombi langu la kwanza. Kwa sababu hapa kwetu nchini imeshindikana, lakini India wanasema inawezekana. Naomba na mimi niende tu jamani, naomba Tanzania wangu, Watanzania wenzangu, nisaidie tu wa Samaria wema jamani. Kwa kweli kwa mimi mwenyewe ningeomba tu waniangalie, niendelee kupata haya matibabu madogo madogo. Kama ya hilo belti wanavyosema ni la kitaalamu, ni lizuri, linaweza likaendelea kubana, likakaa vizuri. Kwa kweli ningepata, nadhani lingeweza kunibadilisha, kwa sababu kipindi hiki nikiwa nyumbani nikisubiri kupata msaada, na vile ulivyosema kidogo kidogo kinajaza. Hata mimi ningeshukuru leo nikianza na belti, huku nikiendelea na mazoezi, hata Mungu mwenyewe anaweza leta baraka zake, akakuta ile belti imegusa kwenye ule utika, nikaendelea vizuri. Kwa kweli ningeomba vile vile Watanzania wanaoguswa na hili vile vile waniangalie kuhusu hao watoto nao, ili wasirudishwe shule, wasiwe wazagame, manake nao ndio tegemeo la kesho. Huyu mtoto anasoma shule ile kwa Monduli kule Moringe, yuko form 2, na uzuri matokeo yalitoka wiki iliyopita ya form 2, naye amechaguliwa, amepata asilimia 43, ili aweze kurudi shule. Kwa hivyo naomba Watanzania wenzangu vile vile wanisaidie tu, ili mtoto aweze kuendelea na shule. Kwa hiyo ningeomba kwa mtu yote tu angeweza kumsaidia hata hilo belti, anisaidie tu jamani, ili niweze kusimama, niweze kuangalia tena hii familia. Bado ni ndogo sana. Ni ndogo sana kweli. Nini ujumbe wako kwa wanawake wanakimbia waume zao wakati wanaume wamepata matatizo, au vile vile wanaume wanakimbia wake zao wakati wamepata matatizo? Mimi ningesema tu kwa pamoja wachukue mfano wa huyu, kwa sababu mimi nilikuwa na mtu wa kugeuzwa hivi na sukumwa, naoshwa kila mahali na geuzwa hivi na sukumwa. Na mke wangu kama unavyomuona, unazozani ni kijana, angeweza kukimbia kwa kweli. Lakini ningetoa ushauri tu, kama mlivyofunga ndoa kanisani, msikitini, jamani, tushikamane wa baba, tushikamane na wake zetu, wake zetu nao tushikamane na wa baba. Kama ingekuwa sio huyu mama, mimi ungekuta labda nimesha poteza maisha, kutokana nani utamchukua pembeni akusaidie. Vile vile ushauri wangu, tutupendane tukiwa wazima na tupendane tukiwa wagonjwa.
hasa wa baba tuwapende wa mama sana. Kweli wa mama ni watu wa muhimu sana. Kweli mama mke ni mke. Mke ni mke sana. Mimi nilivyokuwa, mimi nadhani niwe kama mimi ndo mfano jamani. Mimi nilikuwa hapa ni wakugeuzwa tu hivi. Ungepewa nafasi ya kukutana na waziri wa afya kwa dakika moja, ungemwomba nini? Kwa dakika moja tu ningemwomba tu anisaidie mimi niweze kurudi kwenye hali yangu ya kawaida jamani. Kwa sababu wanasema madaktari inawezekana, tatizo tu ni hii hali ya umaskini. Angenisaidia mimi ningeshukuru tu. Mtazamaji, kipindi ni Mimi na Tanzania. Tunafikia tamati ya kipindi chetu siku ya leo mkoani Arusha katika kata hii ya Longidon, eneo hili la Sokoni 1. Na tumekuja kumhoji Bwana Zakaria Malekia Masawe ambaye alipata ajali ya gari na ameelezea swahiba aliyompata na nayo endelea kumkumba. Ni Mtanzania mwenzetu ameomba msaada. Lakini kikubwa alichoomba ambapo nimevisikia vitatu kutoka kwake, ameongelea matibabu. Anahitaji kunyanyuka aendelee na maisha yake. Hatujachelewa mpenzi mtazamaji. Hilo ni ombi lake la kwanza. Ombi lake la pili, anataka kusomesha watoto wake. Haswa mtoto mmoja ambaye yuko form 2 katika shule ya Moringe huko Monduli. Anasema school fees yake ni 950,000 kwa mwaka. Bado malazi na bado vitu vingine kama madaftari. Na kingine ni proper belt ambayo mkanda ambao amefunga huu ulichongwa ukiwa KCMC ambao amevaa, ambao mkanda huu akipungua au akiongezeka mkanda huu hauendi na maumbile. Ni wa plastic. Lakini ule ambao ni mkanda unasema scientifically made kwa sababu ya mgongo wake ulioachia, basi unauzwa na unauzwa, tunajua unauzwa sio chini ya 250,000, 300,000. Lakini pesa hizo familia hii sasa hivi kwao ni ndoto. Na kuachia namba zilizoko hapo chini kama utaweza kumtumia. Hii ni simu yake peke yake. Hatupokei pesa. Apokee yeye, tutamuomba list ile ya M-Pesa ambayo itakuwa inaonekana katika simu yake baada ya miezi miwili tujue ni kiasi gani wa Tanzania wamemchangia. Tutaweka account number ya kwake au ya mke wake. Ya familia hii muweze kuweka pesa hizi. Na wale walioko mkoani Arusha. Tumesikia kijana huyu alipokuwa anaelezea alikuwa anaendesha magari ya tours, magari ya utalii. Bas makampuni ya utalii Arusha yako mengi sana. Bas labda ni wakati huu watu wanaofanya katika maeneo haya kuangalia kwamba mwenzetu yeye hakupata ajali akiwa katika kuendesha gari la utalii, lakini kazi yake ilikuwa ni kufanya kuendesha magari hayo. Basi tuangalie jinsi ya kumsaidia mkoani hapa. Sio lazima kutuma hata hela. Mlioko Arusha, tumeni vyakula. Saidieni mtoto mdogo, bado yeye kadi amebaki, anahitaji kula na anahitaji kuanza shule. Ni msaada wenu wapenzi watazamaji. Nisiwapotezee muda. Niwashukuru sana kwa kuweza kuwa nasi siku ya leo. Endelea kutazama vipindi vingine vya Channel 10. Wanasema kutoa ni moyo, usambe utajiri. Anza sasa. Hoistem na Channel 10, tunaanza sasa kwa kutoa shilingi 50,000 kwa familia hii. Endelea kuungana nasi, tuisaidie Tanzania, tuijenge Tanzania, mimi na wewe. Mungu ibariki Tanzania, Mungu bariki familia hii. Kipindi Mimi na Tanzania, nikiwa na Kim Magawa kutoka Arusha, alamsi.